Operation Phantom Fury, inayojulikana pia kama vita vya pili vya Fallujah, ilikuwa ni mojawapo ya mapigano makali zaidi ya vita vya Iraq. Ilifanyika kati ya Novemba 7 hadi Disemba 23 ya mwaka 2004, ikiwa ni jitihada ya kuondoa waasi wa Al-Qaeda in Iraq na makundi mengine ya wapiganaji waliokuwa wamejificha katika mji wa Fallujah. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa Marekani na washirika wake kushambulia mji huu baada ya jaribio la kwanza la Operation Vigilant Resolve iliyofanyika April ya mwaka 2004, na operation hii kushindwa kuwashinda waasi kikamilifu. Operation Phantom Fury ilihusisha mashambulizi makubwa ya anga, vita vya mtaa kwa maana ya urban warfare, na matumizi ya silaha nzito katika moja ya operation kubwa zaidi ya kijeshi baada ya vita vya Vietnam. Fallujah ilikuwa ni ngome muhimu sana ya waasi waliopinga uvamizi wa Marekani nchini Iraq. Kufikia mwaka wa 2004, mji huu ulikuwa kitovu cha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani na serikali ya Iraq. Mnamo Machi 31 ya mwaka 2004, wanamgambo wa Iraq waliwateka na kuwaua wafanyakazi 4 wa kampuni ya Blackwater USA, ambayo ni kampuni ya jeshi la binafsi la Marekani. Mili yao ilichomwa na kuning'inizwa kwenye daraja la Fallujah, jambo lililozua hasira kubwa sana nchini Marekani. Na kitendo hiki kilichochea Operation Vigilant Resolve iliyofanyika April ya mwaka 2004, ambayo haikufanikiwa kikamilifu. Baada ya kutokea kwa mashambulizi ya April 2004, Marekani iliamua kujiondoa kutoka katika mji wa Fallujah, ikiruhusu Baraza la Mujahideen, ambalo lilikuwa ni kundi la waasi, kuchukua udhibiti wa mji huo. Waasi walitumia nafasi hiyo kuimarisha ngome zao, kuweka mabomu ya ardhini kwa maana ya IEDs, na kuandaa wapiganaji wapya. Kufikia Novemba 2004, Fallujah ilikuwa mji hatari zaidi kwa vikosi vya Marekani. Kwa sababu hizi, Marekani iliamua kufanya operation kubwa na ya mwisho zaidi ili kuhakikisha waasi hawa wanaondolewa kabisa katika mji huu. Jumla ya wanajeshi 13,500 walihusika katika operation hiyo. Kikosi kilijumuisha US Marine Corps, US Army, jeshi la Iraq na vikosi vya jeshi la Uingereza ambavyo vilidhibiti maeneo ya pembeni ya Fallujah. Marekani ilituma vikosi vyake vyenye uzoefu mkubwa, zikiwemo 1st Marine Division, 2nd Airborne Division na Navy SEALs kutekeleza operation hiyo, lakini jeshi la Uingereza lilihusika kwa kiasi kidogo sana, likidhibiti maeneo ya pembeni. Waasi wa Iraq wakiwemo Al-Qaeda in Iraq wakiongozwa na Abu Musab az-Zarqawi pamoja na makundi mengine walikuwa wengi sana, na idadi yao ilikuwa ni takriban wanajeshi 3,000 mpaka 4,000 hivi. Walikuwa na silaha nzito, mitandao ya handaki na mabomu ya kutega ardhini kwa maana ya IEDs. Novemba 7 ya mwaka 2004, operation ilianza kwa mashambulizi ya anga kutoka kwa ndege za kivita kama vile F-16, FA-18 Hornet na Apache helicopters. Lengo lilikuwa ni kuharibu ngome kuu za waasi na kuzuia wanamgambo kuondoka katika mji wa Fallujah. Novemba 8 ya mwaka huo wa 2004, vikosi vya Marine na Army viliingia katika mji wa Fallujah kupitia kaskazini. Waasi walipambana kwa kutumia mabomu ya kutega ardhini, mashambulizi ya rocket na bunduki nzito. Majengo ya serikali, hospitali na misikiti kadhaa viligeuzwa kuwa ni sehemu za vita. Ilipofika kati ya Novemba 10 hadi Novemba 16, jeshi la Marekani lililazimika kupigana nyumba kwa nyumba ili kusafisha waasi. Vita hivi vilihusisha matumizi ya vifaru kwa maana ya Abrams tank, mizinga na askari wa vikosi maalum kwa maana ya Navy SEAL. Jeshi la Marekani lilitumia white phosphorus na mabomu ya kuteketeza ili kuwatoa waasi waliokuwa wamejificha kwenye handaki na majengo.
Baada ya mapigano makali ya wiki mbili, Marekani ilitangaza kuwa wamechukua udhibiti wa mji wa Fallujah. Hata hivyo, mabaki ya waasi waliendelea kupambana kwa miezi kadhaa. Mnamo Disemba 23 ya mwaka 2004, vikosi vya Marekani na Iraq vilimaliza operesheni hii na kuanza juhudi za kurejesha utawala wa serikali ya Iraq katika mji wa Fallujah. Operesheni hii ilileta ushindi mkubwa kwa vikosi vya jeshi la Marekani na waasi waliondolewa katika mji wa Fallujah, lakini pia Marekani ilipata hasara kubwa sana, kwani takriban wanajeshi 107 waliuawa na zaidi ya wanajeshi 600 walijeruhiwa. Kwa waasi wa Iraq, operesheni hii iliwaua waasi 2000 mpaka 3000 hivi, lakini pia Al-Qaeda ilipoteza umiliki wa mji wa Fallujah, lakini bado iliendelea kupigana katika sehemu nyingine za nchi ya Iraq. Zaidi ya 60% ya majengo ya mji wa Fallujah yaliharibiwa kabisa, na operesheni hii ilisababisha takriban watu 800 mpaka 1500 kuuawa kabisa, na mji huu wa Fallujah uliendelea kuwa eneo la mashambulizi kwa miaka mingi baadaye. Vita hivi vilikuwa miongoni mwa mapigano makali zaidi ya barabarani yenye umwagaji damu mwingi katika historia ya kisasa. Marekani ilikiri kutumia white phosphorus dhidi ya waasi, jambo lililoibua mjadala mingi ya kimaadili. White phosphorus ni kemikali inayotumiwa katika mabomu na risasi za kijeshi kwa sababu ya uwezo wake wa kuchoma kwa kasi na kuzalisha moshi mzito unaoweza kuficha wanajeshi kwenye uwanja wa vita. Ingawa Al-Qaeda ilipoteza umiliki wa mji wa Fallujah, vita hivi vilichangia kuibuka kwa kundi la ISIS lililokuja kudhibiti mji wa Fallujah mnamo mwaka wa 2014. Operation Phantom Fury ilikuwa ni mojawapo ya operation kubwa zaidi za kijeshi za Marekani tangu vita vya Vietnam. Ingawa ilifanikiwa kwa muda mfupi, haikumaliza kabisa upinzani nchini Iraq, na mji wa Fallujah uliendelea kuwa ngome ya makundi ya waasi kwa miaka mingi sana, hadi ulipokuja kukombolewa tena kutoka kwa kikundi cha ISIS mnamo mwaka wa 2016. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza na tukutane katika makala zinazofuata.